Lakini unapofanya jambo lolote likaathiri jamii, athari yake ikaingia katika mihimili mikuu ya kiuchumi, basi hapo unaambiwa wewe unahujumu uchumi. Ndio maana kuu ya kuhujumu uchumi. Kwa hivyo ukitaka kuwafelisha watoto wa university na wa maskulini mpaka upate ngono au mpaka upate rushwa, wewe utakuwa umo katika kuhujumu nini? Uchumi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale unawafelisha wakikosa ajira, serikali inakosa nguvu kazi ya binadamu ambao watakuja kufanya kazi iliyokuwa nzuri zaidi. Matokeo yake, kwa kula rushwa kwako unapasisha wengine, unakuja kuwaingiza watu katika kazi na majukumu watu waliokuwa sio mnasaba. Kama alivyosema baadhi ya watu wataalamu, sababu kubwa ya rushwa katika zama zetu ni hii ifuatayo: ni kumpata mtu mnasaba akaekwa pahala sipo, basi rushwa itafanyika. Au ukampata mtu si mnasaba ukamweka mahala kulikokuwa mnasaba.